Kumbe usileti mama desordre kusumbua mwingine wa mwingine shambre unakuwa watu donge wanakuyaka pali baba kwetu mule kalme wafanye repome wanaanza gombana ndio ile atuipendake kabisa manake hapa ni sécurité calme unaona kutoka tu kule kumlango ndio na deja sécurité na njia pale uniingia ndani ndio tunakuwa je sécurisé za shambre ndio shambre hapa kwetu tunakupanaka tu $10 Kabika bie. Chandri ko bie na noti frai. C'est vrai. Taona mko kitanda moya bie. Donge reputi fanya bie. Merci. Moya. Jua tena kutafuta tafute chanja bongo ya. Jua mnona. Siko ko bie. Siko bie. Siko bie. Basi siko ni kontrole sana. Ruko bie. Ndio. Sa. Manake unaona utaingia tu ndani huko soma tu. Moscow. Ah, I'm going to Moscow. Avoir payé $10, c'est bien, eh? Bien, I'm going to enjoy it. Kama unapenda tu kukunywa eh na mko afata na kumizike kule. What?
zenye hazina hesabu. Hashe boy. Mwanjwa. Ngera zenye hazina hesabu. Zenye hazina hesabu. Eh? Ai. Si enonge tu vetu vena tofota. Ya maana ke bila wana bila jeje tu. Yamaza. Wasiwasi. Sawa. Mie kila kitu na shipeleka. Taratibu. Kunya doze tu eh. Chapa tunajinjoy. Amuleta po. Mie nakuwa taratibu. Vitu eh. Vitu pasi. Vitu pasi. Vitu vete ni taratibu. Na kuambia sheru wangu. Nani Jera? Jera? Oh! Tenta dos. Watoto saa nini eh? Munawaka na muku baya tusi venye pesa. Ndiyo. Sibisi ya tutakake muza. Ni vile papa. Atuko na pesa zenye hazina, hazina kazi. Ndiyo. Leta, leta dos. Baule dina zingini? Baungezi. Baungezi. Sipija wapi. Baungezi nga? Baungezi. Baungezi. Baongeze. Mbaki wanaongeze. Sasa. Uji. Baongeze nini? Baongeze nini tajera? Shapre pale tunajinjoy vitu vina wakia. Vitu vina wakia usi. Malaki siokope tu lali. Wau lali. Nituli. Utuli. Nitie roo mfriko. Utie roo mfriko malaki. Ronge hapa vitu vina hivu. Ai sherwa. Mulati maizi. Oma nijua. Una dose. Wow, na pensa, pensa, na mupenda, na pensa, na mupenda. Shem. Wee. Shem. Wee. Wee, baby. Shem. Wee, Sheri. Vile jom tani tika. Ni tika kamu ni. Napana ni tika tuwi mbangare. Mbangare hati nye. I'm not going to be able to do it. Bamu toto na kunywa Mungu Mungu I'm going to go to the house. Hayo mwembe mbeko hapa? Anayua, basi anasawa. Dada, tusikorogani.
Tusikorogane nini, vya nina enda tashu na lia. Usinifane ni kuwe kuhu pardo. Menda lala. Kama huta lala, rujia kuhu ya menyukia na lia. Jera, uya neza tukajapa probleme ya kabambi sana. Tunashinu na kuhu. Dama kajia probleme ya kabambi, nina enda kwetu, nina enda kwetu. Rai, piti huku wanja tulete mwenye mwana. Hapa na huta toka, huku kwa na huta kisha ya kuhu ya nini. Ya nina funga mwana. Alaki, huku na tatu kuna. Di, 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 kwa nina video. Badia funga ya ni makafe. Oni mwakuda ya ni. Kwenda wa? Alakana mwaka kwa. Wasu mimi nimeenda kwa yoo. Hapana. Huyu ni mbandili. Unataka chore wewe? Huyu mbandili. Wewe unataka chore? Mimi nakutangu nimekuzia mbele pate vitisho unataka kimbia. Hapana kwa. Kuna kitu wewe sio wewe. Yeye anataka mkatie pale tukafuri anataza watu. Mkatie pale tunakafuri. Ah. Wewe. Sitaongeza tena. Mbafu wewe. Hizi apartment makuta mkisho nataka aende na bora wewe. Aenda kwa